ini apa yuko tayari kupata mahali rangi mpaka rangi wa kibambali hapa. Mbali mtangazaji, usanyishaji wa taarifa za habari, lakini pia naweza nina uwezo wa kupaka rangi kwenye mpambazi. So tayari naandaa nanili hapa rangi ya kupaka mpambazi karibu na fich. Nimeonyesha sehemu ambayo ni matata sana na ni nyuma ya HK Ice Maker hapa. Actually ni kizito, mtu aweze akakimove. Kimeketi hapo kwa muda mrefu, lakini katubidi tubadilishe rangi ya kibambazi. So the trying the best as I can kupaka rangi hapo mahali. Wako tight, mtu aweza akapaingia, lakini nitajaribu kunyorosha mkono as much as I can kuichi kwenye place ambazo mkono wangu utaishia, na baadaye utaona jinsi mambo yatakavyogeuka hapa, na tumaini kwamba yatakuwa fresh. Ikiwa itakupendeza hii video, usikose kusubscribe, kucomment na kushare. Hii ni basic kazi yangu ambazo naifanya kwa kila siku hapa, kuachana na zile zingine za utangazaji na mambo mengine, lakini hapa ndipo nakuja kila siku kufanya kazi, na nina uwezo pia wa kupaka rangi kwenye vibambazi. Na hii ni sehemu moja wapo ambayo nitaibadilisha na itaonekana kuwa clear and clean. Hii rangi nyeupe ya kibambazi ambayo ilikuwa hapa kwenye kitchen ilikuwa imeshika uchafu sana. So tukadecide kubadilisha rangi kutoka kwenye hii ya maziwa hapa na kuingia kwenye brown, na brown yenyewe inaweza kuonekana kama hivyo. You can see the difference between this brown one and hii old one ambayo ilikuwa imetangulia kwa kibambazi. So endelea kunifuatilia, itachukua takriban kama siku tatu hivi, and the end of the day nitakuja na kamera yangu hapa, kwa sababu hii ni iPad basically. Image haiko clear kivile, thank you.
just show you under sink, chini ya sink hapa unaweza kuona yote line za maji machafu. All this will gone. Just wait for it. All right guys, a big change is coming. Ngoja sasa niwaoneshe ile miche hizo ya maji. It becomes clean. Becomes clean and clear. Kama unavyoona. So baada ya sasa nimerudia kwa break. Ile ndio ile sehemu ambayo ilikuwa so hard to reach, na nimetry the best as I could, na imefanikiwa. Unaweza ukaona jinsi inavyoonekana sasa hivi. I still have the tape on it. Nitakwenda kuzitoa hizo blue tape off, then itakuwa vizuri. You can see the difference upstairs. That one looks nice. And this one on the right side, inaonekana clean. Bosi wangu aliniambia it ends up to paint hii yote sehemu hivi, nitapaka rangi ya mpya. Ni jumba likubwa, ni sehemu kubwa, alafu kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika kuwa carefully, visidondokiwe na rangi. Itakuwa kazi kwelikweli. Kwa video yangu itakufurahisha, usikose kusubscribe. Niko kazini of course, my daily work, kila siku nakuja hapa. Ndio mahali pangu pa kazi kabisa, yani 5 days a week, siku tano kwa wiki nafanya kazi hapa. This is most of my work. I like that. Ukiwa nao umeona kuna mabadiliko makubwa, umependa, subscribe please, share video, achilia comment hapo. Alright guys, napenda kuonesheni na hii hapa. So I have the ignition key up here, sehemu ya kuweka funguo. Unaweka funguo hapa, unafungua hii box ya umeme. Setup ya umeme kwa hii box ambayo tayari nimepaint, lakini hii kitu hapa switch, bosi yangu amenisaidia kufungua, so you have to open this before you paint. Lakini pia inabidi uwe makini, usiguse hapa ukageuka kwa majivu. So unafungua hii kitu, bosi yangu akanisaidia kufungua hapa. Tunasaidiana kwa kidogo kidogo tu, sio vitu vingi. So kitu ambacho tunataka kuonesheni hapa, hii kitu nimeweka tape kwa sababu ya naweza nika mistakenly ku paint juu ya hii kitu aka kadude, ika make big mistake. So little things can make a big mistake, and little things unaweza kufanya uwe smarter sana kwenye kazi yako. So nimeweka tape to make sure it's mistakenly paint juu ya hii kitu hapa. Wakaangaika after few months, wakajaribu kufungua, kuingiza funguo inakataa. Sasa wanaangalia walipakaga rangi ikaingia kwa ndani. So alright, I just come back. So kwa kawaida nimeiacha imekaa kwa muda mfupi hapa ili hii rangi ikauke kidogo. So nisingeweka hii paka kapepa hapa, ingekuwa kama hivi, inge block way ya kitu ingia ndani. So inakuwa clean kama hivyo. Nice. Okay guys, kwa leo nimestop hapa, nimeishia hapa. Sitaki kuweka episode nyingi kwa sababu
wangu umekaribia kuisha. I had to do other stuff. Saa 7:30 inabidi nitoke, nachukua break hapa 30, then I'll come back around 1:00 nifanye other stuff kwa 30, then I'll go back. Next video ukitaka kuona jinsi hii kitchen itakavyobadilika, usikose kusubscribe, comment, turn on a notification, huwa wa kwanza to be notified. Lakini pia ushare video. I hope utaenjoy, utaipenda, na zingine zitakazokuja ukuwe wa kwanza kuzipata. Bye bye.